Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Ni kwa mara nyingine tena unaendelea kutegea sikio idhaa ya Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 25 na pia katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri cha Sera za Ndoa. Utaweza kusikiliza mada isemayo majukumu ya baba na mama katika ndoa. Utakuwa naye mtangazi mwenzangu Habib Mshana, na huwafungulia matangazo kwa mdau tena ni Paradiso SD Choir wakija unaposema kwamba ndoa. Wateke sikio Paradiso SD Choir. Oh,
Moja kwa moja, mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi kizuri cha Sera za Ndoa. Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi kizuri cha Sera za Ndoa, kipindi ambacho kinakujia wewe msikilizaji kwa lengo la kuweka ndoa zetu katika hali nzuri zaidi. Basi ni imani yangu ya kwamba hali yako ni njema, na chukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki ambaye niko tayari kwa ajili ya kukuendeshea kipindi hiki. Jina langu naitwa Habi Machilumshana, lakini pia siku hii ya leo tumepata bahati ya pekee sana kwa naye Debora Urio, Andrew Haule pamoja naye Paulo Sembeo. Wote hawa kwa pamoja tunakwenda kukuletea mada nzuri inayosema jukumu la baba katika nyumba ya Kikristo na jukumu la mama katika nyumba ya Kikristo. Ninaamini msikilizaji, jambo hili linaweza lisiwe jipya sana, lakini naamini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapata kitu fulani cha pekee zaidi kwa ajili ya kuimarisha ndoa yako na kujua kile ambacho unapaswa kukifanya kama baba, kama mama katika familia. Basi bila kupoteza wakati, nipende kuwakaribisha katika kipindi hiki. Habari za saizi? Njema. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha Mama Urio ili uweze kutupatia tu utangulizi. Asante. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpendwa msikilizaji mahali popote ulipo. Kama ulivyokwisha kusikia somo letu la leo, ni jukumu la baba katika ndoa ya Kikristo. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Mungu amempatia mwanamume jukumu kwa mkewe, na jukumu lililo kubwa kabisa ni lile linalopatikana katika Waefeso 5 fungu lile la 25, ambapo Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Na mpendwa msikilizaji, Biblia inaposema kupenda, hapa wanatumia neno kupenda, ni ule upendo wa agape, ndilo neno lililotumika pale. Neno upendo linapelekea katika mkanganyiko, kwa sababu upendo umekuwa neno lisiloeleweka, na hasa hasa katika lugha yetu hii ya Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tunasema ninaipenda kazi yangu, ninaipenda nchi yangu, ninapenda kula viazi vitamu, ninapenda kula ndizi. Hizi zote ni aina za upendo ambazo ni tofauti kabisa na ule ambao Mungu amemwagiza mwanamume kuwa nao. Na hapa maandiko matakatifu yanapozungumzia kuhusu upendo, yanazungumzia jinsi mwanamume anavyopaswa kujitoa muhanga kwa ajili ya manufaa ya mke wake. Na tunaposema kwamba upendo wa agape ni ule upendo unaopenda bila masharti, upendo wa bila sababu, kitu ambacho upendo wa namna hiyo aliye nao ni Mungu peke yake. Na wanadamu wanajitahidi, lakini pasipo Yesu Kristo haiwezekani kuwa na upendo wa agape. Na ndio maana sasa Biblia inakazia sana kwamba mwanamume ampende mke wake kama Kristo naye alivyolipenda kanisa lake. Hiyo ni kusema mwanamume ajitoe muhanga kwa ajili ya huyo mke wake. Aya, mpendwa msikilizaji, basi tumeweza kuona angalau jukumu moja ambalo linampasa baba kulitenda, nalo si jingine bali ni kuwa na upendo. Wewe kama baba unachopaswa kukifanya, ulio wajibu wako mkubwa, ni kuonyesha upendo. Sasa hebu tuangalie jukumu ambalo pengine linampasa mama kulitenda. Karibuni. Asante ndugu mtangazaji. Kuna mambo mengi ambayo mama anapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza ambalo ninadhani kwamba kama mama, mimi ninatamani sana kuona mke wangu anakuwa ni mama wa kujiamini, mama anayeweza kufanya mambo yake mwenyewe bila kunitegemea. Kwa mfano, mimi nikiwa nimeenda safari na sasa watoto wanaumwa pale nyumbani, na huenda fedha zipo ama hazipo, lakini basi mimi niko mbali sana, ananisubiri mpaka nirudi, au ananipigia simu kwamba watoto wanaumwa. Halafu sasa anasema mimi nipo tu hapa, sijawapeleka hospitali, watoto wanaumwa. Tangu jana usiku watoto walikuwa wanaumwa mpaka asubuhi wameamka, na wakati huo labda simu ninapigiwa saa 6 mchana kutoka labda jana kwamba watoto wanaumwa sana, wako nyumbani na bado ninakusubiri ukirudi ili tuwapeleke hospitali. Kitu ambacho yeye mwenyewe alipoona watoto wanaumwa alipaswa kuwachukua na kuwapeleka hospitali. Na hata kama fedha hazipo, huenda naweza hata kuazima kwa jirani au kufanya jambo lolote linalowezekana, akanitaarifu kwamba baba, watoto walikuwa naumwa lakini sasa nimeshawapeleka hospitali, au tumelazwa ama imekuwaje, ingawa fedha tulikuwa hatupo, nimeenda kwa jirani, nimekopa kiasi fulani cha fedha na sasa hivi tuko hospitali.
jambo kama hilo kwa kweli litanifurahisha sana, au linanifurahisha sana. Kwa maana najua kwamba mama anajukumu na anajitegemea hata kufikiria mambo mengine. Labda jambo lingine ambalo ninaliona, kwa mfano tumeandaa shamba na mimi nimesafiri. Kwa bahati mbaya nimekaa muda mrefu na majira ya mvua yameanza, na sasa mama ananisubiri mpaka turudi tuje tupande, na mvua imeendelea tu kunyesha na mama anasubiri mpaka nikirudi ili tuende tukapande. Na unajua kama unavyofahamu mpendwa msikilizaji, mvua hazisubiri mtu. Mvua zikianza zimeanza. Sasa hebu fikiria mama kama huyo, umeenda safari na umekaa wiki mbili, unarudi na kukuta kwamba mbegu bado iko ndani, shamba analifahamu, shamba lilishalimwa na trekta, linasubiri kupandwa, naye anasubiri tu kwamba baba urudi ili uende mkapande. Lakini kiria kama ningelikuwa nimesafiri, mvua zimeanza kunyesha, kabla sijamwambia chochote, amechukua jukumu kupeleka kwenda kupanda mbegu, au ameniuliza kwamba baba, mimi naenda kupanda mbegu, labda kuna utaratibu wowote ambao unadhani kwamba nikapande ile mbegu au nikupanda, tamwambia nikupanda tu. Naamini kwamba kwa mama ambaye anajitegemea, nitakuta shamba limepandwa, na huenda kama nimechelewa sana nitakuta mbegu imeota. Hilo jambo kwa kweli linaweza kuwa limenifurahisha zaidi. Kwa hiyo ninafurahi sana kuona mama anayejitegemea kimawazo bila kunitegemea mimi. Ila mimi nimsaidie zaidi kwenye ushauri. Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana kwa maelezo hayo. Mpendwa msikilizaji, utagundua ya kwamba maelezo haya yanatolewa na baba ambaye anatamani wewe mama ukijishughulisha. Kwa maana ya kwamba usikae tu ukasema kwa sababu baba hayupo basi hakuna kinachoweza kufanyika. Kumbe hata ikitokea dharura, baba hayupo, mama unapaswa uone hekima ambayo itapaswa tatizo lile lishughulikiwe kwa wakati huo. Kumbuka tu tunaangalia wajibu ambao unampasa mama na wajibu unaompasa baba katika nyumba ya Kikristo. Je, kuna wajibu mwingine wowote mbali na huu ambao tumeuona wa kujitegemea kifikra ili mambo yasiharibike? Asante ndugu mtangazaji. Ni kuongezea tu yale aliyosema mzee Haule, kwa sababu hayo ndio majukumu yanayompasa mama anayejitambua katika familia. Lakini jambo jingine ni kwamba awe na mawasiliano mazuri na baba. Asiwe ni mtu tu wa kujiamulia kwa sababu baba anamtaka afanye majukumu fulani anapokuwa hayupo nyumbani, lakini awe ni mtu mwenye mawasiliano mazuri, aweze kumwambia baba kwamba anataka kufanya nini, asije akajifanyia tu mwenyewe. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mama akiyafanya bila kumtaarifu baba, baba anaporudi anaona kama ameingiliwa. Kwa hivyo ni vizuri akawa na mawasiliano mazuri na baba. Lakini vile vile aone kwamba kile alichonacho mume wake ni cha kwake. Kwa sababu kuna kina mama wengine ambao alichonacho mume wake anakiona kama ni cha jirani au ni cha mtu ambaye sio yeye mwenyewe. Wakati Mungu anapotuita tuwe pamoja, ametuita tuwe kitu kimoja. Kwamba kile ninachokimiliki kama baba na wewe mama unakimiliki vile vile. Na kile ambacho sikimiliki na wewe hukimiliki vile vile. Kwa hivyo mama asije akaona kwamba mali ya baba sio ya kwake. Maana kuna wakina mama wengine anaamka anaenda kujenga kwingine alafu amwambii baba. Anaenda kufanya miradi mbali alafu amwambii baba. Kwa sababu anaona kwamba kila kilichoko pale nyumbani sio cha kwake. Kwa hivyo mama anatakiwa ajue kwamba alichonacho mume wake ni cha kwake, na hivyo kipo chini yake kwa ajili ya kukitunza na kukienzi. Pende kukushukuru kwa ajili ya nyongeza hiyo, na sasa nirudi kwako Debora Urio. Asante. Asanteni wazungumzaji wenzangu. Mimi tunapoenda kwenye jukumu la mama, niendelee kwanza jukumu la mama alafu ndipo nirudi lile la baba. Jukumu la kila mwanamke katika ndoa ya Kikristo, jukumu lake ni kumtii mume wake, ambayo inapatikana katika Waefeso ile 5:22. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mwanamke anayemtii mume wake, hayo yote yaliyozungumzwa na wapendwa wa wenzangu, ilinawezekana sana. Mwanamke amepewa wajibu wa kutii. Mwanamke anayetii pale nyumbani inaleta raha. Unajua mwanamke anapotii na maana nyumba hii inamtawala, hiyo ndio maana yake. Na hivyo ikiwa ninamtii mume wangu, hata mume wangu anaposafiri, ninajua kwamba baba sasa hayupo, jukumu langu ni hivi ni hivi. Na mzee Haule amenikumbusha ya kwamba
Watu wa namna hiyo wapo, hata wanaume wengine naye hajitegemei. Na tunawaita, tunauita uhusiano tegemezi. Na kama tungekuwa na picha ningewaonesha ni kwamba unatengeneza herufi ambayo kila mmoja anamwegemea mwenzake. Na huyu mmoja akitoka mwingine haiwezi kukaa. Uhusiano tegemezi tunauita. Yani mama mwingine hawezi kitu chochote. Na ndio maana huwa anafundisha vijana, hakikisha kwamba unaoa saizi yako. Ukioa kaubavu kasiko kufiti, unakuta kwamba mama hafiti pale nyumbani. Hako ni kaubavu kadogo. Kila kitu baba anafanya. Baba aende kazini, baba aende shambani, baba asimamie miradi, baba ahangaike ada za shule, baba aende shuleni kufuatilia mtoto, baba mama yupo tu pale nyumbani. Na Mungu amesema wewe ni msaidizi. Sasa kama mama kanamna hii, mimi nakaita kama mama jamani. Maana sasa kanafaa nini? Ulie ndiye aende kazini, ndiye aniende shambani. Mimi hapa mnavyoona nimetoka shambani hivyo, nimetoka darasani nikakimbia kwanza shambani, ndipo nimekuja hapa naandaa kipindi. Na ninajisikia vizuri kwamba hapo nyumba inamtawala. Lakini kama mama haka kasipo fiti namna hiyo kwamba baba anasafiri, wapo wa mzee ule wa hivyo. Mama baba akisafiri, shamba limelimwa, wenzake wote mazao yataota, watapalilia, yeye anasema hey, sasa baba hayupo, pesa zipo. Hata kuwapa vibarua anasema hey, baba hayupo, mafundi wanajenga nyumba. Yeye anasema hey, mafundi hamwezi kuendelea leo, baba amesafiri. Hapo hapo labda nipate changamoto, tuliangalie pia kwa upande huu. Labda pengine wapo wa baba ambao hawataki wake zao wafanye. Yaani kwamba sasa anambia wewe kazi yako kukaa tu hapo hapo. Mambo mengine, je, hao nao tunawazungumziaje? Au tunawashauri nini wa baba wa namna hiyo? Wa baba wa hivyo wapo, unajua katika msafara wa mamba kenge wamo. Wa hivyo wamo. Lakini hao nao mara nyingine huwa wana sababu. Unakuta mama anapewa kazi ya simamie, anaisimamia hovyo hovyo. Nyie endeleeni tu hapo, mimi nakuja. Pandeni mimi nakuja. Akija anakuta walivyo pande wenzake hovyo hovyo. Kila kazi anayopewa kusimamia mama hawezi. Unafikiri hata ningekuwa mimi mwanamume ningemwambia nini mke wa namna hiyo? Basi acha nitaenda kufanya mwenyewe. Lakini kama mama huyu amepewa kazi akaisimamia, basi huyu baba atamwachia. Lakini pia wako wanaume wa namna hiyo ambao hata hajawahi mjaribu mke wake katika kazi. Wa namna hiyo kama unatusikiliza na wewe ushindwe kwa jina la Yesu. Mungu amekupa huyo mwanamke ili msaidiane. Mruhusu mke wako akusaidie kazi. Maana ndio jukumu lake hapo nyumbani kukusaidia, umepewa awe msaidizi. Aya, mimi naendelea kushukuru kwa ajili ya maelezo hayo, na tumeona jukumu lingine ambalo linampasa mama yeye kama msaidizi katika nyumba. Na jukumu lingine pia kutii. Ninaamini wewe mama ambaye uko nyumbani, sasa unaanza kujipima na kujichunguza. Je, ni mtii? Je, ni msaidizi? Au unakuwa mzigo? Basi kwa kuyasikiliza kwa makini haya ambayo yanazungumzwa hapa, utagundua. Na unapogundua, ninaamini ya kwamba ukimomba Mwenyezi Mungu atakusaidia. Sasa hebu tuendelee tena na mjadala wetu. Tuangalie majukumu au wajibu ambao unampasa mama na unampasa baba. Tumeangalia baadhi tu ya majukumu. Karibuni. Asante ndugu mtangazaji. Majukumu ya mama ni mengi sana. Lakini baadhi ya majukumu ambayo ninayakumbuka, au jukumu mojawapo ambalo ninalikumbuka vizuri, ni jukumu la kufanya ibada pale nyumbani. Watoto ambao tunao wanahitaji kufanya ibada. Mara nyingi kuna wakina mama wengine ambao baba akiwepo ibada inafanyika, na inafanyika vizuri sana. Nyimbo zitaimbwa na masomo watajifunza. Lakini baba anapokuwa ameenda safari, basi ibada imekoma kwa wiki nzima, hata wiki mbili. Imesafiri nayo mzee ule. Na yenyewe imesafiri. Inasubiri baba arudi. Hapo anaporudi sasa baba, ndipo unashangaa siku hiyo vitabu vinawekwa, Biblia inawekwa, na majifunzo yanaanza. Na unashangaa kana kwamba, hata majirani wanashangaa kwamba hivi nyimbo zilikuwa zimekoma. Palikuwa watu wamesafiri, mbona leo nyimbo? Na watu wanakariri, wanajua leo baba amerudi. Maana majirani wanakuta nyimbo zilikuwa haziimbwi, sasa nyimbo zimeanza kuimbwa, wanajua baba amerudi. Hata kama bila hata kumuona, wanajua kwamba baba amerudi. Kwa hiyo mimi natamani sana mama ambaye anakuwa na mzigo wa kumwabudu Mungu. Mzigo ambao unaelekeza watoto wake kwa Mungu. Hata mimi baba nikiwepo, nikae pembeni, mama aendeshe mambo vizuri. Ibada ya pale nyumbani. Maana kwa kweli, ibada ndio msingi wa maendeleo yote. Hata kama ni biashara, hata kama ni kilimo, hata kama ni elimu. Kama ibada inafanyika vizuri pale nyumbani, ndio msingi wa mambo hayo yote. Asante sana, ndugu mtangazaji.
yawezekana kuwa na maoni mbalimbali. Ukawa na changamoto, waweza kuwasiliana nasi kupitia anwani hapa ifuatayo: Radio Adventist Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767506882 au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Mimi ni mjoli wako, mtangazaji wako Fanuel Mwana wa Tanda, na kutakia baraka za Bwana na uweze kubarikiwa na kusema kwamba tumaini ni kutoka kwake mwimbaji na msifu Makacha. Natamani kuyaona mambo mema.
mauti nikayaone kwa macho yangu nikimshukuru. Ninajua siku moja nitakaa pamoja na Yesu, nitamshukuru kwa ukombozi wake juu yangu. Atanifuta machozi, atanipongeza kwa ushindi, atanikaribisha juu nitadumu juu mbinguni. Ninajua siku moja nitakaa pamoja na Yesu, nitamshukuru kwa ukombozi wake juu yangu. Atanifuta machozi, atanipongeza kwa ushindi, atanikaribisha juu nitadumu juu mbinguni. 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 Maisha yangu ni mlima, na mara chache huwa mteremko. Zaidi ni magumu na yamejaa taabu, yakiwa mafupi sintalalamika. Waweza kutenda labda likajitokeza moja baya. Ajabu ni kwamba mazuri yatafutika, tegemea asante toka jutu. Nitaelekeza tumaini kwa Yesu, wanadamu sikitu wanapita tu. Kushindana nao tapoteza taji, ushuhuda wangu pia usije anguka. Shukuru Yesu daima, asiye tazama kama mwanadamu. Kamwe Yesu hampi mgongo kosaji yeyote, mwanadamu atakuponda ponda.